Kando na hayo, mbunge wa Nandi Hills Alfred Keteri na mbunge mteule Sonia Berdi watafikishwa mahakamani hapo kesho katika mahakama ya Naivasha kwa mashtaka ya kuwatusi na vile vile kuwatisha maafisa wa kituo cha kupima uzani cha magari cha huko Gilgil. Haya najiri baada ya jaji wa mahakama kuu Mumbi Ngugi kupinga ombi lao la kutaka mahakama kusimamisha kushtakiwa kwao. Elvis Kosgei na maelezo zaidi. To hear from who? From God. Huenda chuma kimotoni kwa mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter na mwenzake mbunge maalum Sonia Birdi baada ya jaji Mumbi Ngugi kuwataka wawili hao kufika mbele ya hakimu mkuu wa Naivasha hapo kesho kuhusu kesi wanayodaiwa kuwatusi na kuwatisha maafisa wa kituo cha kupima uzani cha Gilgil. Kubwa zaidi ni kuwa jaji Mumbi amepuzilia mbali ombi la wawili hao kwa mahakama kusimamisha kesi yao, kwani walidai hatua ya kukamatwa kwao ingekiuka haki yao ya kimsingi. Jitihada za Keter na Birdi za kuikosoa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ziliambulia patupu baada ya jaji Mumbi kusema kuwa Keriako alifuata sheria zilizohitajika chini ya kipengele 157. Wakili wa Ketero Kongo Mogeni alidai hatua ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi ya kuwataka wawili hao washtakiwe njama za kuwapaka tope na wala aina msingi wowote. Dhana ambayo ilimfanya wakili wa tume ya ICC Charles Oyo kupuzilia mbali madai hayo, huku akidai taratibu mahsusi zilifuata kwenye kesi ya Birdi na Keter. Hata hivyo, huenda mambo yakawa magumu kwa wawili hao watakapofikishwa mbele ya mahakama ya Naivasha hapo kesho, huku hatima yao ikisubiriwa kwa hamu kuu. Tayari Tobiko amelishauri bunge kuanza mchakato wa kuwatimua wawili hao kwa kukosa maadili yanayowafaa viongozi.